Na ukweli jana nilikuwa na William Ruto. Ikawa tuwajaribu kuangalia mbinu za mambo ya Msambweni. Lazima tumbwage Raila Msambweni. Wakati wa hivi vita kwa kuikomboa pwani, kutakuwa na the battle of Msambweni. Nataka mpwani yeyote anaishi ndani ya pwani ajitolee kwa hali na mali. Huyu jamaa tumpeleke nyumbani. Manake boga ni rafiki yangu, ndugu yangu, lakini ushindi wako ni kumwekea Raila msingi. Join us and we will help all of you towards victory. Na akija atawaletea haya. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwambia nipe mji. Nipe mji. Mji ni bonus safari. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki.